Basi ni tofauti na roli. You can't. Na nimeambia huyu jamaa nikwambia basi itasombwa. Look within seconds. It's gone. Na huyu jamaa ka insist inaweza enda. You can't. Basi ni tofauti sana na roli. Bado hiyo ameua watu mburi. Hiyo ni watu wanakunywa maji hapo ndani. Kwanza yule mama ameangukiwa. Yes. Hiyo basi. Good for once. I'm going to go to the next one.